move to the next session. So we'll go to the next session. Tupigie our MC makofi. Haya, asante. Tupigieni Andrew, the super manager makofi, tumwapishie one more time. Asante sana. So saizi tunataka kuingia kwa session ya gifts. Ndio nimeambiwa ni mingi, tuzifanye mbio mbio. Alafu keki pia nimeambiwa ni mingi. Alafu tuanze. Sio? Yes. Haya, what about the appreciation team cartoon 47 and cartoon Rafo. Rafo, asanteni sana kwa kufika. We appreciate it. Cartoon anataka kusema kitu. Woza. Mr. Woza. Cartoon tutamuita. Wacha tu wasalimiane ndio tuende tukichukua hapo. Shida ni ajiwake kuongea maneno kidogo lakini ataji. Kituochi Cartoon ndiye ameanza kuleta zawadi. Tumeanza na yeye. Huyo anaongeaka mingi. Cartoon tawala. Sawa Cartoon. Kidogo tu ndio. Leo msiongee mingi. Sawa. Mimi wacha niwashukuru. Mimi waongea mambo lakini sasa kinaongea jubaza jengo lenyewe. Ni ani kimenaji wa Western zero. Ndio nilipea title hiyo. Na hapo mtu atakuwa. So nisema asante mazembe ya kumsupport. Nasema kuna time demo Facebook amezawadiwa gari. Kuna watu walianza kumpiga vita, sio? Mimi nilisimama kwa interview na nikamdefend. Nikasema to celebrate mafanikio mwenzetu, pia sisi tutafanikiwa, sio? Nikatoka hapo mimi nikanunua Nissan Sentra KDR mpya. Kutoka kwa maombi nilimuombea. Sio kwenda kanibless. So mimi nilisema nasimama na yeye. Ukimpiga vita hata jibu. Mimi ndio nitajibu. Natajibu for 50 years. Maana mimi niko hapa kuishi. 50 years mshahara wangu ni 50,000 kutoka kwa shemeji yangu Gobina. Ndio lazima atalipa ile sheria. Ndio hapa sister. Asiwaambie mtu kitu. Wewe mwenyewe makadio hapa yanaanza kutokea uongo. Sema ni kibinaji wa Western huyu. Na nataka kuambia wasanii wote walikuwa wanapiga ode vita. Mutake, msitake, hii ndio daraja yetu Western. Asio, hata mimi na mtegemea. Kamkeni stima ndo imeenda, msiboeke, mkeep tuning, nitarudi, sawa. Na guys pia mnisupport, hata mimi nimesupport, nimewaletea live, hata nyinyi natumai mmebambika zaidi. Tafadhali my number iko pale, nimepini pale kama team 254 Digital News, nawapenda wote. Wapi mafuki ya kujita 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 ya kujita